Wakati ambao Simba wamefanikiwa kukamilisha na kutambulisha mchezaji wa kwanza katika dirisha dogo la usajili. Bwana, mnyama wa mwituni ubora wake unazidi kutukuka, mambo yake makubwa pia yanazidi kuonekana kama sehemu ya mtaji na mengi makubwa pia ambayo yanazidi kuwepo katika upande huo. Simba wamemtambulisha Rebase Guye kama nyota wao wa kwanza katika upande wa hili dirisha dogo la usajili. Lakini kutambulishwa kwa Rebase Guye sio hitimisho la utambulisho ndani ya Simba. Bado zipo mashine kadhaa ambazo mnyama mwituni anakwenda kuziongeza katika upande wa kikosi chake, na wachezaji ambao wanaamini na matumaini makubwa ya kwamba kuna kitu cha ziada ambacho anakwenda kugain na kupata kurokea katika upande huo. Usiyoyajua nyuma ya pazia na ambao unastahili kuyajua na kuyatambua ni upande wa usajili wa lazima. Mfano, kuja kwa Rebase Guye usajili wake ndani ya Simba sio usajili wa lazima. Yapo baadhi ya maeneo kama eneo la goalkeeping ambalo ni eneo la lazima. Mfano eneo la Nixon Kibabage beki namba 3 ni eneo la lazima baada ya usajili kama Nabi Kamara kubadilishiwa majukumu kutoka katika eneo alilokuwepo na kwenda kucheza katika upande wa kiungo, ikiwa ni wakati ambao Mwamba Arasane Kante arazidi kukosekana katika nafasi hiyo. Sasa Simba eneo jingine la lazima, usajili wao rasmi umeweza kufanikiwa. Ni usajili wa nani? Hapa sio mwingine ni goalkeeper ambaye Simba walikuwa wanamhitaji. Anaitwa Mahamud Tanja Kasari Dribo, ndiyo majina yake ambayo unaweza ukayapata katika upande wake. Lakini unaweza ukamuita Mahamud Tanja, raia wa pale nchini Niger, mmoja wa wachezaji ambao wameonyesha ukomavu, weledi, ubora na ufanisi wa hali ya juu. Simba wamefikia sehemu ya makubaliano na wamefikia sehemu ya usajili wa goalkeeper huyu kwa mkataba wa miaka 2 ya kuitumikia timu hiyo. Ikumbukwe moja ya jambo kubwa ambalo lilipelekea wekundu wa Msimbazi Simba kuto kusajili goalkeeper wa kigeni mapema ni wakati ambao coach Steve Baka alishawaambia upande wa mashabiki wa Simba kwamba miongoni mwa jambo kubwa ambalo watarajie ni maboresho katika upande wa goalkeeper. Lakini uongozi wa Simba watapaswa kufanya maboresho wakati ambao upande ambao Simba watakwenda kutoa taarifa ya moja kwa moja ni wakati gani ambao watapata nafasi ya nyota wao wawili kurejea, kwa maana ya Musa Pipiri Kamara pamoja na Yakubu Suleiman, ambao wote wawili kwa pamoja wanaendelea kuuguza majeraha yao wakiwa na kanje. So coach akahitaji tathmini ya kina ya kwamba ijulikane ni muda gani ambao upande wa kikosi cha wekundu Msimba Simba nyota hao wawili wataweza kurejea. If coach akipata taarifa ya kwamba ni muda mrefu zaidi ambao watakuwa nje nyota hao, basi itakuwa ni nafasi ya moja kwa moja kwa upande wa klabu ya wekundu Msimba Simba kumsajili kipa mwingine ambaye atakuja kuhakikisha kwamba timu hiyo inafanya vizuri na inafanya makubwa ambayo kila mmoja pia anataraji kuyatazama na kuiangaza kwa kina katika nafasi hiyo na katika ubora wa mengi ambayo yameweza kutukuka na mengi ambayo pia tunazidi kuyatazama kama sehemu ya mtaji mkubwa. Lakini miongoni mwa mambo makubwa ambayo unapaswa kujua na kutambua ni kwamba Musa Pipini Kamara licha kwamba tayari kaanza mazoezi yake, Musa Pimpin atakosekana kwa muda mrefu akiwa anauguza hayo majeraha yake, na katika hilo Simba imewalazimu na imewagharimu moja kwa moja upande wa Simba kumsajili kipa mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kuisaidia timu hiyo. No doubt katika nafasi hiyo upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kila kitu kimekamilika na Simba wamekamilisha usajili wa goalkeeper mwingine wa kigeni ambaye wanaamini kuna kitu cha ziada ambacho anakuja kukitoa na anakuja kukiongeza katika upande huo. Musa Pimpin ameondolewa kwenye mfumo rasmi na sasa Mahamud Tanja, roza ukamwita Mahamud Tanja Kasar, raia wa pale nchini Niger mwenye umri wa miaka 29 ndiye atakayetumikia klabu hii ya wekundu Msimba Simba. Tanja ni kipa ambaye alizaliwa mnamo tarehe 5 ya
ya mwezi wa 7 mwaka 1996 akiwa ni raia wa pale nchini Niger, na yeye ni goalkeeper. Ukimtazama Mahamudu Tanja ni mmoja wa wachezaji wazuri ambao wamefanya vizuri akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Niger, na hasa kwenye michuano ya CHAN ya mwaka jana iliyofanyika katika ardhi ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Ni moja ya wachezaji ambao walionyesha ukomavu, weledi na ufanisi wa hali ya juu katika sehemu ya michezo ambayo alikuwa langoni. Ni kipa ambao ukimtazama footwork yake ni footwork ya hali ya juu, lakini ukimtazama utulivu wake ni utulivu wa hali ya juu. Ana uwezo wa kufanya save kadhaa, ana uwezo wa kufanya clearance, so ni moja ya mtaji mkubwa ambao Simba wanajivunia kumpata katika upande. Mwamba amefanikiwa kujiunga na Simba na anapewa mkataba wa miaka 2 katika nafasi hiyo. Msajili mkubwa ambao pia tunautazama katika upande huo, huenda ukawa ni utambulisho wa pili kwa upande wa Simba wakitambulisha